kuonyesha maisha yakapita ukumbusho. Bora tumsumbue Mwokozi tena, maana jambo limeamuliwa tena, mapenzi ya Mungu yametimizwa. Bwana Mungu alitoa na tena Bwana ndiye ametoa. Habari za kuzungumza mfikia Yairo, binti yake mpendwa amelala. Kristo tena kama waganga wengine amefika kuchelewa, wakati kuna maisha para matumaini, ila yanapokwisha maisha yakapita ukumbusho. Bora tumsumbue Mwokozi tena, maana jambo limeamuliwa tena, mapenzi ya Mungu yametimizwa. Bwana Mungu alitoa na tena Bwana ndiye ametoa. Wakati hayo yote yalipotokea, Kristo alinyamaza kimya na kufanya miujiza mingine. Usiogope, maana kuja kwake kuchelewa kuna kusudi. Hatupaswi kukata tamaa kuhusu mawazo yetu ambayo yamekufa, wala tusihuzunike kama wale ambao hawana matumaini. Imani ndiyo dawa ya pekee dhidi ya huzuni na woga unaowasumbua wakati kama huo. Endeleza utegemezi kwake, naye atafanya ambacho ni bora zaidi. Wakati hayo yote yalipotokea, Kristo alinyamaza kimya na kufanya miujiza mingine. Usiogope, maana kuja kwake kuchelewa kuna kusudi. Hatupaswi kukata tamaa kuhusu mawazo yetu ambayo yamekufa, wala tusihuzunike kama wale ambao hawana matumaini. Imani ndiyo dawa ya pekee dhidi ya huzuni na woga unaowasumbua wakati kama huo. Endeleza utegemezi kwake, naye atafanya ambacho ni bora zaidi. Usirudi katika ubatili wa asili katika akili yako, hata ukaanguka tena. Kama maisha yalivyo rejea kwa msichana akainuka na kutembea, ndivyo uzima wa kiroho utainuka kwetu katika Kristo. Inukeni toka kwenye vitanda vya dhambi, tembea katika jina la Kristo, wala tena sije kwae, maana imani yako imekunusuru. Enenda kama aliyefufuliwa na Kristo, usirudi katika ubatili wa asili katika akili yako, hata ukaanguka tena. Wakati hayo yote yalipotokea, Kristo alinyamaza kimya na kufanya miujiza mingine. Usiogope, maana kuja kwake kuchelewa kuna kusudi. Hatupaswi kukata tamaa kuhusu mawazo yetu ambayo yamekufa, wala tusihuzunike kama wale ambao hawana matumaini. Imani ndiyo dawa ya pekee dhidi ya huzuni na woga unaowasumbua wakati kama huo. Endeleza utegemezi kwake, naye atafanya ambacho ni bora zaidi. Wakati hayo yote yalipotokea, Kristo alinyamaza kimya.
kwa.